mke wangu, nakuhakishia mimi. Wewe unaniombea unakemea pressure kila siku. Haitoki. Hii pressure inasababishwa na mke wangu. Hapo nimepimwa na kisukari. Na mwaka wa nane wa mateso kwenye ndoa yangu. Mimi nasukumwa usiku mchungaji una habari wewe? Mimi ni umri huu. Kweli mimi umri huu nisukumwa na mwenzangu hivi usiku. Hapo hata siwezi kuambia balozi mimi namezea. Na bako namezea na nikamzani namezea na sali naimba. Nikifika jioni nasukumwa. Nasukumwa miaka nane. Paka nimewaza ni kwa nini nilio? Kwa nini nilio? Nilikuwa nasema mtaomba Mungu, nimechoka mchungaji. Lakini sasa nataka mimi nitangulie kufa ya abaki hapa aolewe. Aolewi. Jamani na Mungu. Kwa sababu Biblia inasema akifa mmoja, mwingine hao. Haoi. Aolewi. Huyo anatangulia kwanza, mimi nakufa. Mimi najua nakufa. Hata nisipopewa sumu, hata nisipopigwa, hata nisipoenda jela, mimi nakufa mwenyewe kwa hali niliona. Nimepima pressure iko hivi. Nimepima sukari iko hivi. Kifo changu kinakuja chenyewe. Lakini atangulia. Tungaje ambia mshirika wangu. Mzee. Naomba ukae. Ambia naomba usahau haya maneno. Ujue ni wakati wa kuhubiri na wakati wa kunyamaza. Saa yako ya kunihubiri imeisha. Kama ulishindwa kumfanya mshirika wako anipende, anivumilie, atimize wajibu wa ndoa, umeshindwa, mchungaji usinitafute maneno. Kubaliana na maneno yangu. Kesho mzike mshirika wako. Wazikani unifungie ndoa. Mimi napata shida. Niambie watoto. Kama mama yenu ananifanya hivi, niambie. Niwaambie washirika wenzangu, si aibu hii. Majitu yaliyo meza ndani ya moyo wangu. Kuna siku mimi napika mchungaji. Mchungaji anambia unapika. Na mke wangu na siku anakataa. Anakataa kupika. Anasema haki za binadamu. Sasa kama anasema haki za binadamu na jinsia, mimi nitafanyaje? Nieleze kanisani kwamba mke wangu, watu wanakufa ndugu zangu,